Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Vyombo vya habari vya Israel vimekiri kwamba jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni jeshi lisilotabirika na wakati wowote linaweza likafanya maamuzi mazito, kama wakati huu ambapo kwa muda mfupi limeweza kufanya maamuzi mazito na kuishambulia Israel. Hii ni hatari kubwa kwa ulimwengu ikiwa jeshi hili halitadhibitiwa, baadhi ya vyombo vya habari vilinukuliwa. Gazeti la Kiebrania huko Israel limekiri kwamba nguvu ya Iran imethibitishwa katika majibu yake ya hivi karibuni ya makombora dhidi ya utawala wa Israel. Ni maamuzi mazito ya muda mfupi ambayo Israel haikutegemea, licha ya kwamba imejipanga wakati wote, lakini hata Marekani yenyewe haikudhani kwamba pengine Iran ingefanya mashambulizi kwa muda mfupi huu baada ya kutoa onyo la mwisho. Iran ilitoa onyo la mwisho dhidi ya Israel kuendelea kushambulia maeneo ya Beirut na maeneo mengine katika Lebanon, lakini bado kulikuwa na kile kwamba wa Iran ni watu wastahimilivu na huenda wasifanye mashambulizi hayo. Lakini kwa sasa jeshi hilo limebadilika mno. Ni jeshi ambalo kwa namna ya kipekee lilikuwa likisubiri uchokozi katika taifa lake, lakini wakati huu limetazama na kutetea maeneo mengine kama ilivyo kwa Lebanon. Gazeti la Kiebrania la Yedioth Ahronoth limekiri kwamba Iran ilikuwa na uamuzi wa mwisho na kuonyesha nguvu yake katika kuunda mlingano mpya wa nguvu katika eneo hili la ukanda. Wachambuzi katika gazeti hili wanasema kwamba kwa namna ambavyo Iran inavyojiendesha wakati huu, ni Iran nyingine ambayo wakati wowote inaweza kutoa maamuzi na kufanya mashambulizi wakati huo huo. Gazeti hilo linaashiria majibu ya makombora ya Iran kwa ukiukwaji wa usitishaji wa mapigano uliofanywa na utawala wa Israel na uchokozi wake dhidi ya vitongoji vya kusini mwa Beirut huko Lebanon. Wakati huo kituo cha runinga cha Channel 15 cha utawala wa Israel kimeongeza katika ripoti yake kwamba duru ya sasa ya mapigano na Iran imemalizika kwa pigo chungu na kwa sera za kujikinga za Israel. Katika ripoti yake, kituo hicho cha televisheni cha Channel 12 cha Israel kimeashiria mashambulizi ya makombora ya Iran katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina kujibu uchokozi wa Israel katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kukiri kwamba Iran inaweza kuunganisha tena pande zote za wapiganaji katika medani za kivita. Gazeti lingine la Israel linalofahamika kama Hum nalo limeripoti katika ripoti yake kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeanzisha mlingano unaotia wasiwasi kwa kutangaza kwamba shambulio lolote dhidi ya Beirut litajibiwa kwa kipigo cha makombora dhidi ya Israel. Na hiki ndicho ambacho wa Iran walikifanya baada ya kuona IDF, jeshi la Israel, lilianzisha mashambulizi kusini mwa Beirut, nalo likaanzisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya kaskazini mwa Israel, maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Chanzo cha kijeshi kilichonukuliwa na shirika la habari la Tasnim limesema Iran ilitumia mseto wa makombora ya Emad, Kadir F na kizazi kipya cha Khaibar Shekan katika mashambulizi yake ya Jumapili na Jumatatu dhidi ya Israel. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limesema operesheni zote dhidi ya Israel zimetekelezwa kwa mafanikio makubwa. IRGC imeonyesha kuwa iwapo Israel itaanzisha mashambulizi mengine, wigo wa kijiografia wa kijeshi wa operesheni za kujibu za Iran utapanuliwa kwa kiasi kikubwa, na kwamba malengo yote ya Marekani na Israel katika eneo la magharibi mwa Asia yanaweza kulengwa, kwa maana Iran itaanzisha mashambulizi na kuhakikisha inashambulia kila mahali katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo kuna faida ya Marekani na Israel katika eneo hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.